Biblia ya watoto inaleta Nuhu na mafuriko ya ajabu. Imeandikwa na Edward Hages. Imesomwa na Michael John. Wasiliana na www.bibleforchildren.org. Nuhu alikuwa mwabudu Mungu. Watu wote wengine walimchukia na kutomtii Mungu. Siku moja Mungu alisema jambo la kustua: nitaiangamiza dunia hii iliyoharibika. Mungu akamwambia Nuhu, wewe na jamii yako ndio mtakaookoka. Mungu alimpa ilani Nuhu kuwa mafuriko makuu yatatokea na kufunika ardhi yote. Jenga safina, machela kubwa inayotosha familia yake na wanyama wengi. Nuhu aliamrishwa. Mungu alimwelezea kila atakachofanya. Sasa Nuhu akaanza kazi. Watu walimchekelea Nuhu alipojaribu kuwaeleza sababu yake ya kujenga safina. Hata hivyo, Nuhu aliendelea kujenga. Pia alizidi kuwaelezea kuhusu Mungu. Hakuna aliyemsikiliza. Nuhu alikuwa na imani kubwa. Alimwamini Mungu hata kama mvua haikuwa imewahi kunyesha hapo mbeleni. Baadaye safina ilikuwa tayari. Sasa wanyama wakaja. Mungu aliwaleta aina 7 ya wanyama na 2 wa wengine, ndege wakubwa kwa wadogo, wanyama warefu kwa wafupi, wakaingia ndani ya safina. Pengine watu walimtukana Nuhu alipokuwa akiwaingiza wanyama. Waliendelea kutenda dhambi, hawakutaka kuingia ndani ya safina. Mwishowe, wanyama wote na ndege wakawa ndani. Njoo ndani ya safina, Mungu akamwalika Nuhu, wewe na familia yako. Nuhu, bibi yake, wana wake 3 na bibi zao wakaingia ndani ya safina. Hapo Mungu akaufunga mlango wa safina. Mvua kubwa ikaanza kunyesha. Kulinyesha kwa muda wa siku 40. Maji yalitiririka na kufunika miji na vijiji. Wakati mvua iliisha, hata milima ilikuwa imefunikwa. Kila kitu chenye uhai kilikufa. Mafuriko yalipozidi, nayo safina iliendelea kuelekea juu ya maji. Labda kulikuwa na giza ndani. Labda hakukuwa na starehe, au hata kulikuwa kunatisha ndani ya safina. Lakini safina iliwapa Nuhu na jamii yake usalama. Baada ya miezi 5 ya mafuriko, Mungu alituma upepo wa kukausha maji kwa muda. Safina ikaja kutulia juu ya milima ya Ararati. Nuhu walikaa ndani ya safina kwa muda wa siku 40 maji ilipozidi kupungua. Nuhu akamtuma kunguru na njiwa nje ya safina kupitia madirisha. Alipokosa mahali pa kutua, njiwa akarudi. Baada ya wiki, Nuhu akajaribu tena. Wakati huu njiwa alirudi na jani bichi la mzeituni kinywani mwake. Siku iliyofuata, Nuhu akajua kuwa ardhi ilikuwa imekauka kwa vile njiwa hakumrudia. Mungu akawaambia Nuhu kuwa wakati wa kutoka nje ya safina ulikuwa umefika. Pamoja, Nuhu na familia yake wakasaidia wanyama kutoka. Nuhu alijawa shukurani. Hapo akatengeneza madhabahu ambapo alimwabudu Mungu ambaye aliwaokoa kutokana na mafuriko. Mungu alimpa Nuhu ahadi ya ajabu kuwa hatawahi kutuma mafuriko kuja kumdhuru binadamu. Mungu akaweka kumbusho la ajabu la agano yake. Upinde ndio ulikuwa ishara ya ahadi hiyo. Nuhu na familia yake wakapata mwanzo mpya baada ya mafuriko kwa wakati. Vizazi vya Nuhu wakajaza ardhi mara nyingine. Mataifa yote ya duniani yalitoka kwa Nuhu na watoto wake. Nuhu na mafuriko ya ajabu, hadithi kutoka kwa neno la Mungu. Biblia inapatikana katika Mwanzo 6-10. Kufafanusha maneno yako kwa tia nuru. Zaburi 119 mstari wa 130. Mungu anajua tumetenda mambo mabaya anayoyaita dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mungu anatupenda sana hadi akamtuma mwana wake Yesu aje afe msalabani na alipe mshahara ule wa dhambi. Yesu alifufuka na akarudi mbinguni. Sasa Mungu anaweza kusamehe dhambi zetu. Kama unataka kuondoka kwa dhambi zako, mwambie Mungu haya: Mungu mpendwa, ninaamini kuwa Yesu alikufa kwa ajili yangu na anaishi tena.
Tafadhali njoo maishani mwangu na usamehe dhambi zangu, ili niwe na maisha mapya na niwe nawe milele. Nisaidie niishi kwako kama mtoto wako. Yohana 3 mstari wa 16. Soma Biblia na zungumza na Mungu kila siku.